tuchimbe visima virefu wakati hakuna maji. Serikali ilimchukulia hatua gani ili tuweze kujua, kwa sababu pesa za Watanzania zimepotea na pesa za mradi. Asante mheshimiwa naibu. Mheshimiwa naibu waziri wa maji na umwagiliaji. Mheshimiwa naibu spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Wananchi walichangishwa pesa, utafiti ulifanyika, lakini visima vikachimbwa na havikutoa maji. Kwa bahati nzuri, mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata bahati ya kupata msaada wa Wajapani. Wajapani wana teknolojia ya hali ya juu sana, ambao wao wanaweza wakabaini kama kweli chini kuna maji. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja na tafiti walizozifanya, bado na wao kuna maeneo ambayo wamekosa maji. Waheshimiwa wabunge, mheshimiwa naibu spika, kwa kweli maji chini, teknolojia ya maji chini bado dunia haijawa nayo. Kwa hiyo bado tunakwenda kwa kubahatisha. Unaweza wakapima wakakuta kwamba maji yapo, lakini wanakwenda kupima wanakuta maji hakuna. Lakini ameuliza vile vile kwamba huyu mtu anachukuliwa hatua gani. Huu ni utafiti ulifanyika, na kwa bahati mbaya kwamba maji yale hayakupatikana. Na kimikataba, kwa sababu tunakwenda kwenye tunafanya kazi kwa kutumia mikataba, kama hatukuweka kifungu kwenye mkataba kwamba kama hutakosa maji, kama utakosa maji tutakuchukulia hatua fulani, basi uweze kuchukua adhabu yoyote. Mheshimiwa naibu waziri, umetutisha kwamba huo utafiti unafanywa lakini ni kubahatisha. Kwa hiyo maeneo mengi ambayo watu wameahidiwa visima yatakuwa ni ya kubahatisha. Tueleze kidogo hapo kwenye huo utafiti wa visima, maana kwenye ile bajeti yenu tuliyopitisha jana habari za visima ziko nyingi sana mle. Mheshimiwa, sio kwamba, mheshimiwa naibu spika, sio kwamba tunafanya kwa kubahatisha. Ila anasema kwamba tunapofanya tunakuwa tumelenga kwamba tutapata maji. Lakini mara nyingi trendi au historia inaonyesha kwamba mara nyingi unaweza ukafanya utafiti wa visima 10, lakini ukachimba ukapata visima 7, vitatu vikakosa maji. Ndio maana nikatumia hilo neno kubahatisha. Lakini sio kwamba tunapofanya utafiti tunafanya kwa kubahatisha, hapana. Tunakuwa tumedhamiria kwamba tunafanya utafiti ili tuweze kupata maji. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na mabadiliko ya miamba kule chini, inatokea wakati mwingine unataka kuchimba visima 100, unachimba visima 80 vinapata maji, 20 vinakosa. Kwa hiyo hatufanyi kwa kubahatisha. Wizara ya Kilimo, Mifugo, Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niongezee kipengele kidogo. Ni kwamba tulivyoanza huu mradi wa vijiji 10, aliyokuwa anafanya utafiti alikuwa ni mhandisi mshauri, na aliyokuwa anachimba kisima alikuwa ni mkandarasi. Sasa tumeunganisha kwamba mkandarasi atapewa mkataba utakaofanya kazi zote za kufanya utafiti na kuchimba. Kwa hiyo akikosa maji sasa itakuwa ni gharama kwake kutafuta eneo lingine, ili kusudi siwe hasara kwa serikali.